Naona huyu anaitwa Gachagua. Sahi nimeona akisema kwa runinga, ametuma ile 411. Anasema mambo ya kufungua server sio kazi ya kamati yetu. Yeye ni kitu gani kinamuudhi? Nadhani Gachagua achunguliwe kama akili iko sawa sawa. Yaani Kenya ekonoma, hata kuna vijana wametunza wimbo kusema Kenya ni kunoma. Yaani wazazi hawezi kupeleka watoto shule, hawezi kwenda hospitali, kuna njaa kila mahali. Alafu mtu anasema tuzizungumze. Huyo anaogopa nini? Ambacho anaogopa tutamtumia simba arati araruriwe. Oh my God, this is Legrand. Legrand is making it happen.